Amekuja kunistaki. Hakuna mambo yati kuharibia wale wengine majina. Ukongwe upewe heshima. Acha wapige mdomo. Tafadhali lipa. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Usilete anko yako akutetee. Tunaleta shosho, naambia madhe pambana na KRA. Hakuna hiyo maneno. Kuna haja ya matusi. Kuna haja ya kuingilia watu. Tulipeni ushuru. Hi. Aya, next kunyolewa. Hiyo si kinyusi. Lakini ananyoa vizuri. Uoni mimi ashaninyoa. Sasa gadia vile umechapa na bado hata hujamaliza. Kuja basi tutakunyoa na hii. Kuna mwanaume anashika kichwa yako. Kwani unataka kunyolewa na nani? Ninapenda kutengenezwa na wasichana. We mkuu. Wewe sasa mimi sema. Hapa kuna kinyozi ya bure. Fadhali nilale bana. Kwanza. Mkuu, si ulale basi. Jameni. Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu. Nitakupatia pale pa kulala. Hii sasa mambo imekaa namna gani? Naona ni kama mtu wetu amenyimwa pale pa kulala. Kama mimi silali hata nyinyi hamtalala. Kama una mahali pa kulala useme. Hamtalala. Wewe kesha tu roho safi. Wacha si tukalale. Tunaonekana hii kafyu lazima iendelee. Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali. Hapana jaribu Kenya.